Wabunge wanane wa Uganda wamefanya ziara jijini Nairobi, Kenya, kujionea miradi mbalimbali ya kijamii hasa inayotoa mafunzo na ajira kwa vijana na wanawake. Wabunge hao kutoka Kampala walitembelea miradi ya kijamii katika mitaa hasa ya mabanda na mashariki mwa jiji la Nairobi, ambako walijifunza mbinu zinazotumiwa kudhibiti changamoto za mijini. Aidha, walitembelea kituo cha mafunzo cha jamii cha Shofco mtaani Kibra kujionea jinsi asasi za kijamii zinasaidia kuboresha maisha katika mitaa ya mabanda. Katika mradi huo, shirika hilo hutoa mafunzo ya kiufundi na uamali kwa vijana na kina mama kukabili dawa za kulevya, uhalifu na kutoa ajira. When we talk about the country developing, you cannot leave the slums behind. When we talk about the country development, we cannot forget about the youth. There are so many youth in the slums, and if we don't develop together with them, then we are sitting on a time bomb. What Shopco is doing now about sanitation, about providing water, about providing education is bringing the youth on board so that tomorrow we don't regret. I'm so happy about it. We manage our cities because we are busy trying to create more cities from the Kampala one, and so we know that we are going to face the same challenges. So we are glad that we have learned this ahead of the cities we are going to manage, and we are going to guide our government on how best we can work with private sector and civil society to ensure that we have smart cities that address the unique needs of all the people living in the cities.